moja kati ya story ambayo inamuhusu dogo Dani Lunya kutoka pale mkoani Mbeya ni ishu nzima inahusiana na yeye kuperform katika tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023, ambapo katika performance yake ambayo ameifanya aliweza kupandishwa jukwani na Mountain Sanya ambaye ni presenter wa Wasafi Media. Sasa Dani Lunya bwana, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kuweza kupata confidence ya kuweza kuperform, yani akijinadi, akijimwaga kwenye jukwaa pale kama ambavyo wasanii wengine tumekuwa tukiwaona wakifanya. Na hiki kitu ambacho yeye amekifanya ni kitu ambacho kimeleta taswira kubwa sana kupitia mashabiki mbalimbali wa muziki hapa nchini Tanzania, kwa sababu umri wake wa miaka 10 na jinsi ambavyo ameifanya ile show, basi ni uwezo mkubwa sana ambao ameweza kuuonyesha, na watu wengi wakabaki midomo wazi, yani wakishangaa kile ambacho amekuwa wakifanya. Dani Lunya ameweza kuchukua maarufu mkubwa sana kufuatia kuweza kuimba mithili ya Young Lunya ambavyo amekuwa akiimba kwenye ngoma zake, na yeye amekuwa akiimba neno kwa neno. Vibe ilikuwa ni kubwa sana, mashabiki walikuwa ni wengi, lakini walitii kile ambacho Dani Lunya amekuwa akikifanya, kwa sababu waliwaambia kwamba wanyoshe mikono juu, waende kulia na kushoto, wakawa wanatii kutokana na kile ambacho anakifanya, yani uwezo wake mkubwa wa kuweza kuimba kama Young Lunya. Unaweza kujiuliza kwamba talent hii ambayo anayo Dani Lunya ni yeye peke yake au ni kwa watu wengi ambao wanaweza wakawa nayo? Jibu ni kwamba Mungu humnyanyua mtu amtakaye, kwa sababu tumeona kwa watu wengi sana, sio mara kwa mara kitu kama cha Dani Lunya kuweza kutokea, kwa sababu umri wake ni miaka 10 tu, na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kuibuka kwa kipaji cha Dogo Founder TZ kutoka pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma, ambapo na yeye pia ana sifa kama za Dani Lunya. Sasa show ile bwana ilianza mida fulani hivi ya jioni jioni, na Dani Lunya aliweza kupanda mida hiyo hiyo ya jioni huku akimwakilisha Young Lunya ambaye kwenye show ile hakuweza kuperform kutokana na ratiba zingine ambazo aliweza kuwa nazo. Lakini cha pekee ni kwamba Young Lunya aliweza kumvutia simu pale pale Dani Lunya jukwaani kupitia Mountain Sanya, kuweza kupiga simu na kuweza kuappreciate kile ambacho amekifanya, na aliweza kumkabidhi kwa wanambea kwamba amwakilishe vizuri kabisa, kwani yeye hakuweza kufika kutokana na sababu za hapa na pale. Na kama ilivyo ada, Young Lunya mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba atamsupporti dogo huyo, kwani kipaji chake hiki si cha kuachwa kikae hivi hivi bure tu, bali atafanya jitihada ziwezekanavyo ili kuweza kumsupporti Dani Lunya. Dani Lunya alisikika akisema kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kwa ajili ya zawadi kwa mashabiki wake, na amewaahidi hivi karibuni, kwa sababu hata Young Lunya mwenyewe kipindi anazungumza na mama yake mzazi aliweza kumwaahidi kwamba hivi karibuni tu atakwenda kufanya naye kazi studio. Lakini cha muhimu, cha kwanza, yeye mwenyewe anatakiwa aendeleze elimu yake shule, kwani ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha ya hapa duniani. Hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, endelea kusalia nasi kila siku, ambapo utapata taarifa zetu mbalimbali. Ili kuwa wa kwanza, basi subscribe channel yetu, like video zetu, kucomment pamoja na kushare.